Kwa machina naitwa Eliab Mkoshi. Ukikuja kura ya 2027, mambo na collisions, nini na nini, ninaamini ya kwamba hatuna collision zile ambazo zitakuja kuwa na nguvu kushinda collision ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Nikiangalia hata jinsi vile watu wanaongea, unapata jinsi wanaongea na hata waelewi sheria ya impeachment. So kama kijana akisema kwamba kashako atakuwa kwa tepe kuangusha Ruto, naye nitakana akue nje ya siasa kwa miaka 10. Na shangao chenzi, hiyo ndio chenzi ambao wanatuambia kwamba wanaenda kuongoza inji. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Rais William Ruto, ile ambayo shita ambazo anapata kwa serikali yake ni uchochezi kutoka kwa mashirika ya kijamii, wale ambao wanapeleka activist kupeleka kesi nyingi kotini, ndio zimefanya kasi haifanyiki Kenya. Bado kuna vijana wengi tu wamejitokeza kama Morara. Wewe kwako wewe unamuonaje Morara? Hao ndio wale Gen Z ambao nasumuzia kwamba ni vijana ambao wachielewi. Kitu cha kwanza, hatutaki kupatia mtu ambaye anataka kupatisha maisha yake kwa inji ambayo ni inji inaheshimiwa na Matola. Tunajua kwamba inji iko na mkono wa sheria, inji inaongozwa na sheria, lakini via vijana ambao mnazungumzia hawa, tumewaona wakiingia kwa barabara, wanaharibu hata biashara ya wamama, wale ambao hawahusiki na mambo ya uongozi. So ukisema kwamba tuamini hawa vijana tumorara nini na nini, hao ni wale ambao wamelipwa pesa mahali sina ambazo wanafanyia hiyo mambo. Hizo pesa zitakapoisha, hao watakuja tu kuwa watu wa kawaida kama vile tumeona. So kwako wewe umesema miungano ni miwili. Miungano, mimi sijaona hata miungano. Ninaona kwamba muungano tu wa Rais William Ruto, ile ile nini combination ambayo anaenda kutengeneza, hii ndio itaendesha tu serikali 2027. Na Raila Odinga akikuja akisema kwamba hakutumia ile risasi yake moja. Mzee mwenyewe amestaafu, alitangaza na akaita vyombo ya Matola akisema ya kwamba amestaafu kutoka kwa siasa za Kenya. Ni vile tu watu ambao huwa anatumia mzee Raila kutafuta umaarufu wa kisiasa, lakini Mheshimiwa Raila mwenyewe ametangaza kwamba hayuko kwa siasa za kitaifa. Yeye anaangazia mambo ya kimataifa. So siasa ya Kenya 2027, mzee Raila hatakuwa kwa siasa. Sawa sawa.